Kesiri giri magana matatu ili atwa tumonashione president wito wa Florida wito wa Kenya His Excellency William Samoei Ruto kuna ni onake neo Peter Ili atwa tumonashione president wito wa Florida wito wa Kenya His Excellency William Samoei Ruto kuna ni onake neo Peter na familia yake koguo karo ale marauga karo te kire kafura na mumenye kitu amukora nyumba arafu nawe no gukora nege na ati dekirite wega na we na noko winjaga ali yo ne da kumera ma data esa hi mali huko ujafaa vizuri na unashinda hapo ukitetesha mwingine alafu kumbuke huyu mama ako na mgonjwa na amekuwa akiangalia mgonjwa wake so hii ni shilingi 1300 ya president ambayo ametumana hapa kwa akina Peter na ameahidi kuwa Peter apelekwe hospitali na kutoka leo hakuna hatutachanga tena Amen. Hatutachanga tena pesa yote ya hospitali ya Peter itasimamiwa na His Excellency William Samoei Ruto. So shika mheshimiwa. Hand over. Hai pesa hizo ya President. Unesia Kenya. Podo wake ile ni turamenya Peter Nereketo sajari shigana. Nereketo sajari igatu. Na still, ona adaisi. Ali ona vena enyoba. Nani arasho kegi. Odumara make still marioja. Rudia dotari liya doya karuga noka unigeza mamenye. Nohoro wiki yebesho matare liye. Nigeza horoshi okoro wei mwela. Mamduke maga idia nigeza nake karo wakoro wakei. Dania lagitu hega afrit. Tutuale pita adifitari. Na jokeri ya mutokori wa fururi gado, nige koke guatu itakea magedania. Kutura ama keta tobetura ligabuwa nikuwe besa ichigisi ya kushoka tunko lutako. Na teki nguwe maulume maigego uko uri alato mena besa. Todu oka usedio nyamgo ukoshio omu denya nani besa nige. Na hido ilia afataraga kurugeruwa. Kurugo, nonde mshokeri ya gado mwanamigo itohodeli ya murigoshie. Nituwe kutura atatoa roalie, unyo doado alia afita. Na denisi tumbi hali ya liyo nake, ero, nonyo na gado wale karo wa hula gila vimuleri ya kwa wadimika. Kaya muna adime muna unani tomwe dete, na pita soko mwishira maudumega, ito aduga yu mwoke. Amen. Wow. Now, nataka tupate update kutoka kwa karo, hawaereze. Kwa wale ambao hawajui, karo, pita aligojeka lini, wape tu brief update, hala tupeleke hospital hospital. So first, nilizataka kutanku before nikiangina
updates. Karambo jabwa jukwanga mingi misibwa jabwa. Zuli sana nime msumbua. Na... Kwa napiga isi mza. Na nime sewa before nikiane updates. Neza takakonza watu ini watu wa misumbua. Sisi, karambo alikuja na kachangisha ile kundi ya kwanza yote kwa hapo. Na kutoka hapo, Jagwa, Dennis Itumbi, wote ndio wamekuwa kipush hadi president na pia eneza chapu kushukuru kwa hizi pesa tumefikishiwa. Na pia eneza chapu kushukuru Eric Omondi alikuja, but nataka kumbe this clear, kulipostiwa ati bili ilikuwa yote ya 1.4. But pesa zenye zote Eriko alichangisha ilikuwa 400k still tumebakisha deni huko. Oh deni balance ya mwisho ilikuwa ngapi? Yeah, balance ya mwisho Eriko akikuja ilikuwa 1.4 million. So hiyo time alikuja akaenda akaambia akaongea na mwenye hospitali kwa sababu hospitali ilikuwa na depression juu kukaa sana hosi. Akamwambia ile pesa tu yenye tutapata uchukue kwanza pitae ndani nyumbani hizo zingine tutafute akiwa nyumbani. So bili yote ikulipika kwa sababu niliona kumepostiwa kote ati pitaa nitoka na bili yote ikulipika yote. But saizi ako sawa, but anarubi, anafarubi tena surgery ingine after 6 weeks. Kwa sababu still intestines ziko inje, alifanywa surgery 3. So bado kuna ingine kwa zile bakia diya kulishwe intestines ndani. Na saizi ya kiwako kuna hiyo baga natumia, ileostomy bag na nurse. So hizo pesa ndizo zimekuwa zikitusumbua juu hakuna mtu amekuwa kiwak. So hapo ndo mnasikia Jagwa nimekuwa nikiwasumbua kina KRG hizi wote. Mimi nilikuwa na jaribu kila mtu na wote walikuwa wamekuwa kitusaidia. So naweza taka kuwashukuru sana na niambie president abarikiwe sana. Yes, thank you for everything yenye amini. Sasa hapo tu ndio tuta make clear. Kuwa bili ya pita ya kwanza yenye tulilipa ilikuwa ya kwanza ilikuwa 1,020,000 kwa sababu kulikuwa kushatolewa 200. Wow. So ile ya kwanza ambayo tulichanga na hii platform ilikuwa 1,020,000 na hiyo yote tulilipa. Ya pili ndio atoke sababu unajua kuweka mambo wazi ni vizuri. Ya pili ndio atoke hospitali ilikuwa 1.4 ambaye ndugu yangu ambaye pia anafanya hii kazi nzuri ya kusaidia watu Eric Omondi alikuja akashangisha ngapi? Alienda kwanza na hiyo SIM card akakuja nayo ikiwa na 300. Yeah. Sa hospitali mlilipa ngapi? Hospitali akaniambia nipatieni 250k tubaki na 50k juu ya vitu za kutumia kulipa nyumba, kukula. So the following day bado kukachangishwa 100k. Na nikapatiana 80 nikabaki na 20k. So wakati kulipostiwa ati pesa zote zimelipwa watu wakastop. So from there so deni yenu ya hospitali ni ngapi? Najua sasa mkiambia mheshimiwa hapa ataenda kuambia president na pia pita hata kama amepeleka hospitali ako na deni ya hospitali. How much is it? 980. So pale hospitali pita ako na deni ya 980,000. So hiyo ikipatikana na hawa watu tu wajitolee wapeane hata saa hii 980,000 watu wakichanga hata kama ni 100 watakuwa wamelipia pita deni yake. Lakini ya kutoka leo penye tunampeleka hospitali sababu anapeleka hospitali sababu president amepiga simu huko na akasema apelekwe huko ataangaliwa na serikali pita. Sasa hutakuwa na deni huko. Huko hutapata sisi tukichangisha pesa ya hospitali. Sababu president ndiye atasimamia mambo yako yote. Naona watu wengi wananiambia Karango tuwekee namba. Mimi namba nitawawekea hapa. Na kuna mtu mwingine hapo nimeona akisema tuache kuwapima. Sababu unajua hapa online mimi huwa na wajibu tu. Tuache kuwapima hiyo pesa haijafika 300. Mimi najua labda wewe hujawahi shika 1,300. Wacha wivu ndugu yangu. Sisi hatuwezi sema pesa ni 1,300 na ikuwe si 300. Na sababu hatutahesabu moja moja ati ndio proof. Ndio maana nimeona ni vizuri nikwambie pesa ya president ni 300,000 na sio yetu. Sisi hatujatoa. Yes. Chipukizi. Yes. Hapa hakuna sisi hatuna kitu tumetoa. Yes.
Nataka tupeane namba ya Karo. Tukipeleka Peter hospitali. Sasa wewe utakuwa unaangaliwa na state. Kutoka leo mambo yako yote ya hospitali president amesema ni wewe. Kama kuna surgery president ndiye atakuwa anasimamia. Na vita kuile mayanga hii, kutiri mtu kuko wa teidi kete tano. Bado kuma wa mwote, kutiri wira mwritu wa mwishmua jagua, tamako kako wa yado besha. Na liku kuma wa mwote ta imagini, ate onewe gi ure ritu after six, after six.